Niliharibikiwa na bat peke yangu. So after siku ine, after kukula bat, nilipatangwa na kihoma. Running nose for around 6 hours. What? Na in those 6 hours nilikuwa nimekunywa dawa 4 tofauti. Hakuna yenye inanisaidia. Usiku nimeenda kijani, nimeanza kukohoa. Kafikiria hii ni COVID kweli, hii ni COVID. Kidogo kidogo kifua imeanza kuuma. Kidogo kidogo nimekohoa, nimetoa damu. Sasa nikasema it is what it is. Mimi na mimi siendangi hospitali, nachukia hospitali mbaya. Naweza enda nikakufia usi. Dawa ni bangi. Nilienda tu kwa pedi. Sasa mimi nilienda nikazaka pedi wangu, nikashika kibag, nikajichoma, nikajipulizia. Asubuhi nikarauka nikajipulizia. Job na hepa hivi kidogo naenda najipulizia. Na hiyo time yote una feel aje? Nilikuwa nasikia baridi. Meru kuna baridi ndio, but hiyo time ilikuwa time ya jua. Baridi hadi kwa imeanza kuingia vile. Kwa nasikia kibaridi fulani sielewi. Alafu kifua inauma, alafu throat nasikia throat ni kama inachomeka. So in like after 2 days nikaanza kusikia fiti. Kidogo kidogo sauti ikaanza kupotea. Sauti mimi nikaendelea tu na doses kwa ikanyanga usi, niliendelea tu na dozi yangu ya the plant, yani the herb. Kidogo kidogo sauti inaleta noma tena, nikaanza kutokea tu vidonda huko. I think sasa tulikuwa tumeshuka hapa mzee upata tonsils, nikatu vidonda tulikuwa tunapata. Juu tulikuwa tunauma, afu nasikia nikiuma nikishuka hivi kwa throat, so maybe ilikuwa hiyo tu vidonda imeshuka hivi kushuka chini. Kasema kama mbaya mbaya kani kuenda ziniende. Sisi tukangi. Na lakini unaona niko fiti.